Katika sekta hii ya wanahabari. Wanahabari humu nchini wameandaa hafla mbalimbali na mwenzangu Alan Ochanda yuko kaunti ya Meru ambapo wamejumuika na wanahabari wengine kuadhimisha siku hii. Ochanda, natumai unanipata kabisa. Wanahabari Meru wameandaa matembezi. Tufafanulie kuhusu umuhimu wa matembezi hayo. Naam, wakesho kama tu ulivyotaja ni kwamba ni siku ambayo ulimwengu mzima katika pengine ile tasnia ya wanahabari, wale wanahabari kila tarehe 3 mwezi Mei kila mwaka wao hujumuika na kufanya vitu ambavyo pengine vinachangia katika pengine kutazamia na kutoa uhamasisho kuhusu pengine ule uhuru wao wanahabari. Na hivyo ukitazama hii leo kauli mbiu ikiwa ni journalism under digital sea, yani kwa lugha ya Kiswahili ikiwa ni wanahabari au tasnia ya wanahabari ikiwa pengine mateka wa ile nafasi ya kidigitali. Kumbuka pana ile dhana kuwa pengine kuna taarifa ambazo zinapopitia ile njia ya kidigitali, tuseme pengine katika mkenge huko wa kidigitali, pengine mtandao wa Facebook, ukiangalia ile social media inatembea kwa haraka sana, lakini zile taarifa mara nyingi, tuseme zote ila tu mara nyingi huwa za uongo. Na ifikapo pengine wakati ambapo sasa wale ambao ni wanahabari ambao wamepata yale mafunzo yanayohitajika, wakati ambapo wanahitajika pengine kutoa zile taarifa kwa umma, zinapatikana kuwa pengine zile taarifa zilizopitia pengine mkenge huko wa Facebook inapatikana kwamba ziliwafikia watu kabla ya wale wanahabari ambao wamepata yale mafunzo hitajika, wanakuwa pengine wakiwapasha umma. Lakini hii leo katika kaunti ya Meru tumefika hapa, wanahabari ukitazama nyuma yangu wamejitokeza kwa makumi, wanaweza pengine kuwabeba mabango hapa, ukitazama ni wanahabari kutoka eneo hili la Meru na pia kaunti ya Tharakanithi. Ukitazama kaunti hizi mbili hufanya mambo kwa karibu sana, ni timu kama moja hivi. Hivyo sasa wanaposherehekea hii leo wameungana hapa, wamekuwa kitembea kwa kilomita kama 2 hivi kutokea mji wa Meru kuelekea eneo fulani hapa ambalo linajulikana kama makutano. Na ukitazama kwamba pia wana kauli mbiu yao hapa, wana pengine mipango yao ambayo wanasema kwamba katika kipindi cha miaka 5 wameweka mipango yao na pengine ambayo wanataka yakue yanaweza kuafikiwa ili pengine kuweza kuwawezesha wanahabari, kwa sababu hii ni tasnia ambayo wanahabari hawawezi kustaafu wakiwa pengine na umri wa miaka kama 60 kama tasnia nyingine. Hivyo basi wale ambao ni viongozi wao ambao sasa hivi tunaungana nao asubuhi atukuzungumza nao pengine ambaye ni naibu mwenyekiti wa ambaye ni uongozi wa chama hiki cha wanahabari kaunti ya Meru, Dorcas Mbati, utueleze tu. Shukrani sana kwa kuungana nasi katika KTN News. Wewe ni mwanzangu katika tasnia ya wanahabari, leo pengine tunatarajia nini kutokana na matembezi haya ya wanahabari hapa katika kaunti ya Meru? Niseme leo ni siku kubwa sana kwa wanahabari wa Meru kwa sababu tunachukua nafasi hii ambayo ya kusherehekea siku ya wanahabari duniani ama katika hata nchi yetu. Tunachukua fursa hii ambayo pia tutazindua mradi wetu ambao ni mpango mkakati ama ukitaka strategic plan ambao ni ya miaka 5 ambao tulikuja pamoja na tukaweka mambo ama vipengele muhimu pale ambavyo vitalinda na viweze kutusaidia kujikimu kimaisha na pia kulinda usalama wetu kama wanahabari. Tumetizama kwamba aswa msimu huu wa siasa ambao wanahabari huenda usalama wao unahitajika. Kwa hivyo vyombo vya habari ama wale ambao ni media owners ama managers, leo tutaweka mambo ama tutawasukuma kwamba ni vizuri pia waweke usalama wa wanahabari aswa wakati huu wa tunaenda kupiga kura katika Agosti tarehe 8. Kwa hivyo tunasema huu mradi ambao tunaangalia bima ya afya wanahabari, tunaangalia pia usalama wao, tunaangalia pia hali ya kujikimu kimaisha katika kufanya biashara ndogo ndogo na pia kuomba mikopo katika sako yetu ambao tutakuja kuizidua labda mwaka ujao, na waombe pesa na kurudisha kwa interest ambayo ni ya chini kabisa ndio waweze kujikimu kimaisha. Naam. Na pengine wakesho ukitazama tu ni naibu mwenyekiti yule ambaye ni mwenyekiti wa klabu hiki cha wanahabari hapa katika kaunti ya Meru, akitazamia tu pengine jinsi ambavyo wanahabari wanavyoweza kujikimu wakiwa katika tasnia na wakati ambapo pengine wameweza kugura. Lakini pia tuzungumze naye ambaye ni mwenyekiti kutoka kaunti jirani. Naona kwamba umefika hapa, umepiga pamba ya samawati ili kuweza kujitofautisha na wale ambao ni wanachama wa klabu ya wanahabari ya Meru. Tunaona kwamba pengine kutoka kaunti ya Tharakanithi, nyinyi ni wageni hapa lakini ni wageni kwa siku ya leo. Mtueleze katika kaunti ya Tharakanithi pengine mnafanya vipi, tofauti ama ni sawa tu na katika maeneo mengine kote nchini na pingine ulimwenguni? Nafasi ya wanahabari katika kaunti ya Tharakanithi ikoje?
Kwa jina naitwa Alex Jero, mimi ndiye mwenyekiti wa kikundi cha waandishi wa habari katika kaunti ya Tharaka Nithi. Na kweli leo tumekuja hapa katika kaunti ya Meru kuungana na wenzetu hapa ndio tuweze kusherehekea siku hii ya uandishi wa habari duniani, uhuru wa waandishi wa habari duniani. Kwa sababu ni tukija pamoja tutakuwa na nguvu, tutaweza kusikika na kuhakikisha kwamba tuko na uhuru wa kufanya kazi yetu. Kwa kweli changamoto ambazo ziko duniani, ambazo ziko hapa katika kaunti ya Meru, bando ziko kule kwetu kaunti ya Tharaka Nithi. Na ndivyo sababu unaona tulikuja pamoja kwa sababu tukiwa kila mtu peke yake hataweza kupigana na hizi changamoto. Lakini tukuja pamoja tutaweza kupigana na hizi changamoto, tutaweza kufanya kazi yetu bila shida. Na ndio sababu kando na kuungana pale Meru, Tharaka Nithi, tumekuja leo Meru hapa ili tuwe pamoja kama kikundi regional, tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Yeah. Na pengine kwa sababu ya muda pia tuzungumze na yule ambaye ni mwenyeji wetu hapa, mwenyekiti katika kaunti ya Meru, David Mushui. Tunaona kwamba amezungumzia mambo kama kujikimu, pengine ile welfare ya wanahabari. Lakini unatazama tumetokea katika kipindi ambacho kilikuwa cha corona, wakati ambao ulikuwa wakati mgumu sana kwa tasnia zote. Na pengine tasnia ya wanahabari hatukusazwa nyuma. Unakumbuka kuna wakati ambapo wanahabari hawakuwa na nafasi ya kuweza kupangine kufanya kazi yao kwa uhuru. Wewe kama mwenyekiti umepewa wajibu wa kuweza kuongoza wanahabari wenzako hapa katika kaunti ya Meru. Pengine kutokana na weledi wako, pengine uzoefu wako wa miaka mingi, umekaa hapa pengine katika tasnia hii kwa kipindi fulani. Ukitizama tumetokea katika wakati huo. Pengine kuanzia sasa kusonga mbele, unatizama pengine nafasi ya wanahabari katika kaunti hizi mashinani sana sana, tuseme hususan katika kaunti za mashinani. Unaona pengine nafasi hii ni finyu ama inaelekea ikiwa pana? Asante sana bwana Alan. Na ni kweli kwamba nafasi ya wanahabari inaendelea kuwa finyu sana, kutokana na changamoto za kiuchumi haswa zile zilitokana na janga la corona. Na tuliona wanahabari wengi ambao walipoteza kazi zao, wengine ambao waliweza kupata mishahara ambayo ni kidogo sana kuweza kujikimu. Kwa hivyo ndio tunaona ni muhimu sana wanahabari kuja pamoja kama hapa katika jimbo la Meru, ili tuweze kuungana na kuleta pesa zetu pamoja na mawazo yetu pamoja, ili tuweze kuinuana kiuchumi, ili tuweze kutiana nguvu, ndio tuweze kufanya kazi jinsi inavyohitajika. Yes. Na pengine tunaposonga mbele, ukitazama pengine tunaelekea katika kipindi cha siasa, ukitazama umekuwa pengine katika tasnia wa habari ambapo katika kipindi cha kupiga kura, ukitazama wakati huu, pengine kuna hatari zozote ambazo unataka pengine unawapatia wosia wanahabari wenzetu hapa kuweza kujikinga na pengine kuwa makini wakati huu wa kipindi cha siasa? Kwa mfuko ufupi sana, wakati wa siasa ni wakati ambao mwanahabari anakumbwa na vitisho kutokana na wanasiasa ambao wanania fulani, wanania ya kujijenga, wanania ya kuleta propaganda. Kwa hivyo mwanahabari lazima awe makini, afanye kazi kwa maarufu, kwa kazi yake vile inafaa, ndio asiweze kuingia katika shida yote. Naam, asante sana. Naam, ni David Mushui ambaye ni mwenyekiti wetu hapa katika kaunti ya Meru, klabu cha wanahabari. Ukitazama nyuma, Gregory hapa Muridhi wakiwa ni wananalikili picha hizi vizuri, pengine tuweze kupata katika matangazo ya baadaye. Lakini wa kesho tutakuwa bado tukiungana nao, kwa sababu matembezi haya hayajaweza kukamilika. Tuko nusu kutoka hapa, ni kama nusu kilomita hivi kuweza pengine kukamilisha matembezi haya, kutoa uhamasisho kwa wale ambao ni wanachama ama wale wanahabari kutoka kaunti ya Meru na Tharaka Nithi, kuhusu pengine maslahi yao na pengine jinsi ambavyo wanatakikana kujikinga katika wakati huu wa msimu wa siasa wa kesho. Ama kweli Alan Ochanda kutoka maeneo